Tunashukuru watu wa bodaboda Avengers Medical kwa kutuletea hii utuma karibu na wananchi hapa Ingavira. Na watu wengi wameshindwa kwenda kuona madaktari huko nje sababu ya karama ya kufanya consultation. Lakini hapa madaktari watu wamefanya consultation bure, wamepata usaidizi bure. Na kwa nini hapa ya watu wa South Kabaras na watu wa soko hii, mimi nashukuru wote ambao wamehusika katika shughuli hii, watu wa utuma, watu wa Equity Afya, watu wa Bodaboda Medical Avengers, watu wa watu watao wamekuwa hapa na watu wote. Nashukuru sana nashukuru mfadhili ambaye amekuwa ni Nelson Shirunji kwa sababu amesaidia watu wengi wamejoma konja yao na kutoka leo wataendelea kutipiwa na nafikiri wataenda kuwa na afya afueni. Jina mimi naitwa Jamila Mroji ya Twenge. Nimeshukuru kwa hii matibabu yetu kwa hii sovedi ya Ingavira kwa wenye wametuletea matibabu ya bure. Nashukuru Mungu kwa hiyo matibabu. Were kufanya na Bodaboda Medical Avengers. Bodaboda Medical Avengers ndio organizers wa free medical services na huduma center services leo Ingavira. The reason why sisi tuliona to organize hii function ya leo ni kwamba tuliona watu wetu wanaumia wako na shida, labda ugonjwa, kuna mtu amepoteza kitambulisho, lakini kulingana na hali ngumu ya maisha mtu ameshindwa kutoka hapa kutumia pesa yake. Nimeambiwa kutoka hapa Ingavira kufika Kakamega kwenda na kurudi ni shilingi 500. Mtu anashindwa kuspendi shilingi 500 aende Kakamega a replace kitambulisho. Mtu ameshindwa kutoka hapa aende atafute matibabu rafiki, lakini mwenye alisimama na sisi ni Nelson Shilingi Taliti. Yeye ametusaidia kutafuta tent, viti, mitambo nini, yeye ndiye amesimama na sisi. Hata siku hii leo venye tunafanya hapa Ingavira, the same function under Bodaboda Medical Avengers ikishikana na governor wa Busia, tunafanya function kama hii Busia leo. Kuna wenzangu wameenda Busia. Event yetu ya kwanza ilikuwa Kakamega. Kakamega approved school. Okay? Event ya pili tumekuwa nayo Mkuyu wa Malaba. Na due to the turn up na kuna watu wengine hawakuweza kupata hizo huduma kwa maana walichelewa kufika, ikabidi basi tumerudia huku Ingavira. Na pia leo kuna event nyingine inaendelea Busia. Watu hapo wako karibu na yota, so they can get those services hapo kwa karibu, right? Malava it's interior. Yeah, so lazima tuwafikie. To make sure at least kila mtu.